Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, muda unawatupa mkono watu wa Sahel wakati mashambulizi yakishika kasi, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waeleza hatua walizozichukua kuidhibiti COVID-19. Na leo mashinani tutakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mfanyakazi wa UNICEF anaelezea anavyoelimisha familia yake jinsi ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Alhamis ya Juni 11 mwaka 2020. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema linatiwa wasiwasi mkubwa na ongezeko la machafuko katika ukanda wa Sahel, ambayo yameshuhudia raia wasio na hatia wakilengwa na kusababisha maelfu kutawanywa katika wiki za hivi karibuni, lakini pia kuathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za misaada ya kibinadamu. Lois Wairimu ana ripoti kamili. Kwa mujibu wa UNHCR, mashambulizi yanayofanywa na makundi yenye silaha na kuvuruga usalama wa kufanyika operesheni za kibinadamu yamesababisha watu wengi zaidi kufugasha virago na kukimbia nyumba zao kwenda kusaka usalama, lakini pia yameongeza shinikizo zaidi kwa jamii zinazowatunza, ambazo tayari zimekabiliwa na hali ngumu ya kuhudumia watu waliotawanywa na machafuko ya siku za nyuma, ambao mara nyingi ni ndugu. Shirika hilo limesema mashambulizi ya karibuni kabisa yamefanyika Juni 5 na kukatili maisha ya raia 26 na kujeruhi wengine katika kijiji cha Binedama kwenye jimbo la Mopti katikati mwa Mali. Makundi haya yenye silaha pia Mei 31 yalilenga jamii zinazotunza wakimbizi katika eneo la Intikane magharibi mwa Niger, ambako duru zinasema viongozi wawili wa wakimbizi waliuawa na viongozi moja kutoka jamii zilizopatia wakimbizi makazi. Kwa mujibu wa Millicent Mtuli, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Magharibi na Kati wa UNHCR, matokeo ya mashambulizi haya sasa watu zaidi ya 10,000 wanasaka makazi na hasa malazi kwenye eneo la Telemses, ambako UNHCR na washirika wake wanasaidia na makazi ya muda 1,800. Hata hivyo, limesema mazingira hapa ni mabaya, kukiwa hakuna maji na swala la afya ndio hofu kubwa. Pia ameongeza kuwa kuendelea kwa mashambulizi ya raia katika kanda ya Sahel ambayo yamesambaratisha maisha ni jambo lisilokubalika na linahitaji ufumbuzi wa haraka. Watu wametawanywa mara nyingi na wanahitaji msaada wa haraka. Tunafanya kila tuwezalo kuwafikishia msaada licha ya changamoto ya sasa ya COVID-19, jambo ambalo linaongeza shida na vikwazo vingine vya usalama. UNHCR imejitahidi hadi sasa kuzisaidia familia zaidi ya 25,000 na inalenga kuzisaidia zingine 16,600 ifikapo mwisho wa mwezi huu wa Juni. Hata hivyo, mtihani mkubwa unaletwa na changamoto ya usalama, COVID-19 na ukata wa rasilimali fedha. Tangu kuzuka kwa machafuko ya kwanza Sahel kaskazini mwa Mali mwaka wa 2011, sasa vita hivyo vimesambaa katika maeneo ya katikati mwa Mali, Niger na Burkina Faso. Pia shirika la fedha duniani IMF limeipatia Tanzania msamaha wa deni la dola milioni 14.3 ili kuiwezesha nchi hiyo kuhimili athari zitokanazo na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Asante Masoi na maelezo zaidi. Taarifa ya IMF iliyotolewa jijini Washington DC nchini Marekani imesema kuwa bodi tendaji ya shirika hilo imefikia uamuzi huo, na fedha hizo ambazo Tanzania ilipaswa kulipa sasa zitatoka katika fuko la IMF la kudhibiti majanga na kuweka unafuu CCRT. IMF inasema deni hilo lilipaswa kulipwa kati ya sasa na tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka huu, na kwamba nyongeza ya msamaha wa deni linalotakiwa kulipwa kati ya Oktoba 14 mwaka huu hadi Aprili 13 mwaka 2022 itategemea uwepo wa fedha kwenye fuko hilo. IMF inasema kuwa COVID-19 imedhoofisha matarajio ya kuwaji uchumi wa Tanzania, ambapo sasa nchi hiyo inakabiliwa na anguko kubwa la mapato kwenye sekta ya utalii, shinikizo kwenye bajeti na kuanguka kwa ukuaji wa pato la ndani la taifa GDP kutoka 6% hadi 4% katika mwaka wa fedha uliomalizika Juni 6 mwaka huu. Mara baada ya kupitishwa kwa uamuzi huu wa msamaha wa deni, naibu mkurugenzi mwendeshaji wa IMF na mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Tao Zhang
amesema COVID-19 imekuwa na madhara makubwa ya kiuchumi kwa Tanzania na kuongeza mahitaji ya kipekee katika ulipaji wa salio. Mamlaka zimetekeleza mikakati ya kudhibiti gonjwa hilo na kuepusha kutwama kwa uchumi, lakini wamesalia macho kwenye hatari za kusambaa kwa maambukizi na ukosefu wa uhakika utokanao na janga hilo. Nikomantik hiyo amesema fedha ambazo zingetakiwa kulipwa kwenye deni sasa zitatumika kusaidia kukabiliana na janga la corona. Mamlaka za Tanzania zimejizatiti kutumia rasilimali za ziada kwa malengo yaliyopangwa na kwa uwazi, ikiwemo kufanyika kwa ukaguzi wa fedha zinazoelekezwa kwenye kukabili COVID-19, amesema Bwana Tao. Tanzania inakuwa nchi ya 27 kunufaika na msamaha huu wa madeni kupitia mfuko wa CCRT wa IMF kutokana na janga la COVID-19, ambapo jumla ya fedha zilizotolewa kuziba pengo la malipo kwa nchi hizo ni dola milioni 243. Mataifa mengine yaliyopata msamaha kupitia mfuko huo ni pamoja na Rwanda, Malawi, Msumbiji, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Afghanistan. Na punde ni mashinani ambapo Jean-Marie anaelezea vile COVID-19 imebadilisha hali ya wanafunzi na jinsi familia yake inamwamini anapotoa mafunzo kuhusu virusi vya corona kwa sababu anafanya kazi na UNICEF. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata habari, makala, video, maelezo pamoja na picha. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Nchini Tanzania, wanafunzi wakiwa wamerejea vyuoni baada ya serikali kutangaza kufungua vyuo kutokana na hatua iliyopigwa katika mapambano dhidi ya virusi vya corona au COVID-19, shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma SJMC ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imeonyesha juhudi ilizozichukua ili kuwalinda wanafunzi na wafanyakazi kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu wa kujikinga na virusi hivi ambavyo tayari vimesababisha vifo vilivyothibitishwa zaidi ya 400 kote duniani. Dr. Kamfipo Gideon Mwakitalu anaeleza hatua alizozichukua chuoni hapo. Kimsingi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetii maelekezo yote ya kitaalamu kuhusiana na namna ya kuwakinga wanafunzi na wafanyakazi wake dhidi ya virusi vya corona ambavyo vinasababisha ya COVID-19. Kwanza unapoingia hapa chuoni unakutana na matenki ambayo yamewekwa maji na sabuni ambayo yanaruhusu mtu kunawa kabla hajaingia ndani, na hanawi kwa kushika koki. Kuna mekanizmu imefanyika, unakanyaga masabuni, unakanyaga maji, unanawa, unaingia. Lakini kabla hujaingia vyumbani, ukifika fono ya jengo la utawala, pale nje unapokelewa na vitakasa mikono vilivyopo ukutani. Hali iko hivyo hata maktaba, lakini pia hata unapoelekea kwenye vyumba vyetu, tumeweka hiyo matenki ya kutosha. Kwa kila darasa, unapotoka darasa moja kwenda darasa lingine, kuna matenki na mwanafunzi au mtumishi yote anatoka darasa moja kwenda lingine ananawa. Dr. Mwakitalu anaongeza. Zaidi ya hapo, tumekuwa tukizingatia zaidi namna ya ukaaji wa madarasani. Sasa hivi ukipita madarasani utaona wanafunzi wamekaa kwa nafasi, wameachiana nafasi. Yote hii ni katika kuhakikisha kama tunatii maelekezo tuliopewa na wizara husika, lakini pia na chuo, kwa maana kwamba uongozi mkuu wa chuo. Lakini zaidi ya yote, tuna vifaa tunavyovaa usoni kama hivi unavyoona kwa wanafunzi na watumishi. Na maelekezo tuliotoa pale getini ni kwamba mtu ambaye hajavaa haruhusiwi kuingia, kwa sababu miongoni mwa vitu vya kuvizingatia kulingana na miongozo tuliopewa ni uvaaji wa hizi barakoa. Kwa hiyo ukianza kuangalia miongozo yote ambayo tumeelekezwa ya kukaa kwa umbali unaohitajika, tumezingatia unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni, matenki yapo ya kutosha na kila sehemu unayaona, kuwepo kwa vitakasa mikono pia tunavyo na kadhalika. Kwa hiyo kwa wastani ni kwamba tumejaribu kutimiza yale yote ambayo tumeelekezwa kuyafanya kwa kipindi hiki.
Na sasa ni mashinani na tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuungana na Jean-Marie. Anaelezea jinsi COVID-19 imebadilisha hali ya wanafunzi na jinsi familia yake inamwamini anapoelimisha kuhusu COVID-19. Je suis à l'UNICEF Kinshasa, c'est depuis 2000. Nimekuwa nikifanya kazi na UNICEF huko Kinshasa tangu mwaka 2013 na hadi sasa. Tangu COVID-19 ilipokuja kwa kasi kama dhoruba kali sana. Ulimwengu wote umepigwa vikali na virusi hivi. Mji wa Kinshasa sasa umeingia kwenye maficho na umetengwa na kubadilika kidogo. Hali ni ngumu na watoto ambao walikuwa wamezoea kwenda shuleni wako nyumbani sasa. Kuna kesi za virusi kila uchao, lakini tuna matumaini hili pia litapita. Watoto wagopa COVID-19, lakini niko hapa kuhamasisha. Mimi ukusanya familia pamoja na kuambia wajilinde dhidi ya virusi hivi. Osha mikono yako vizuri na sabuni na uvae barakoa, ni hivyo tu. Wananiamini sana na kuamini majibu yangu kwa vile wanajua kuwa baba anafanya kazi na UNICEF na anasaidia serikali dhidi ya COVID-19. Tule COVID. Voilà. Shukrani sana Jean-Marie kutoka UNICEF. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu katika mtandao news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia jiunge nasi katika YouTube channel yetu ya UN News ambayo inafahamika kama Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Asumta Masoi, mimi ni Arnold Kanda, nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.